sisi hatuna shida na wasanii wa nje. Tunasema ni muda wao wa celebrate hii December, wataingia, watavaa malongi bagi, wataingia, watafanya hizo man challenge, lakini ndo mwisho yao. Niiteni UMBWA wapendwa. Niiteni UMBWA kama next year hatutasukuma hii mswada ya wao kulipa ushuru, ya wao kuheshimu wasanii wa Kenya na kuheshimu mafans wa Kenya kwa kuinua. Mara mingi wanakuja wanapitia na promoters huku Kenya. Kidogo tu tumepata kuna mwanamuziki anayeitwa Rose Muhando. Alikolekt pesa kulingana na first time. Kwana, alikolekt pesa na hakuapia. Pesa karibu wamesema ni kama kanisa tano hivi. Kuna yapi ya kusema kuhusu watu wanatoka nje wanakuja kwa promoter na bado wananyanya sana hapa nje? Mimi kwanza siongeangi wa mama vibaya. Na mheshimu Rose Muhando, na mheshimu ni mama yetu wa kiroho. Yale ambayo aliongelewa na Ali Muhwana, yeye pia tusimjaji. Labda kuna vile ilifanyika vile ilifanyika. Ni very painful kwa sababu nimesikia kuna wasanii wa Kenya wenye hata wengine wao walienda mbele kunipigia simu nitandika Ali Muhwana. Wengi walinipigia. Kama kumi. Na wakiongea nitawataja. Siwataji kwa sababu wanapenda fitina. Walinipigia, wakasema huyu mpige vita. Ali Muhwana nilimpigia simu nikamuuliza, "Je, unajua yule ni mama yetu wa kiroho?" Akaniambia najua. Akaniambia naheshimu sana watumishi wa Mungu, vile mimi ni mtumishi wa Mungu. Maji linizidi koo ndio ikabidi niongee kwa pulpit. Nijisafisha jina kwa sababu mimi ndio niliunganisha mama wetu pamoja na ule mchungaji. Sisi hatujui kweli. Wao wanajua kweli. Muhwana anajua kweli, Rose Muhwana anajua kweli. Lakini yote 5-9 ikifika mguu 12, hata wasanii wa Kenya wanafaa kujua kwamba you cannot go in Tanzania, attack an artist in Tanzania and get support from Tanzanians. They will fight you. Wenu ni wenu, hata kama amekosea mnamkalisha chini, mnamdefend nje, mnakaa naye chini, mnamwambia hapo ulikosea. Muhwana amenitumia message kwa simu akipewa threat na Tasnia, one of the parastatal liko sijui inaitwa welfare, nini, akwambia tumekupea 7 days ku apologize kwa mama, la sivyo tutakuchukulia hatua. Wao nani? Wao nani? Who are they? Wao ni nani? Wao ni nani? Tunauliza wao nani wanapea wanatutisha? Wao nani? Watu wenye wajua kuandika Kiingereza wanatisha nani? Wao nani? Inauma, na nyinyi ndio mnakaa chini hamsikii uchungu. Inatisha kama one of the parastatal in Tanzania are threatening Ali Muhwana through message. Labda shii tutamsaidia vipi Ali? Hatuna vile tutasema tunamsaidia Ali, amesema vile amesema. Ni wakati wetu sisi kusimama na wasanii wetu. Ndugu yako kama amekosea pali, usiende kumuadhibu mbele ya watu, muite. Kakosea nini? Ali kasema tu vizuri ya kwamba, hii ndio maoni yangu na najisafisha. So sisi tunaambia wale wasanii wa Kenya, wale wenye muungano wanataka kupigana na Ali Muhwana ule. Tumeketi pale, tunawangojea. Ali cannot receive threats from, sijui huu, anamtumia message, inauma na kera. Mimi sikutaka kuongelea maneno ya Ali Muhwana kabisa pamoja na Rose Muhando. Kwa sababu wote nawaheshimu. Wote ni watumishi wa Mungu. Mimi sijafundishwa kuongea vibaya kuhusu watumishi wa Mungu. Na mimi sina shida na hao wawili. Kwa sababu Rose ni mama yetu wa kiroho, amekuwa akitubariki. Lakini ile SMS ni wametumia Ali Muhwana ndo nina shida nayo. Wao nani wanathreaten? Nao nani? Kabla hawajathreaten Muhwana waandikishe Kiingereza. Kiingereza natutoa jasho hapo, usimuone umetoa jasho mwanangu. Wewe wache hapo. Ujumbe? Ni ya kwamba tuheshimiane. Mkituma SMS ya pili tutaanza vita tena. Tuheshimiane. Heshimu wasanii wa Kenya. Wasanii wa Kenya wako pia na tarakimu zao na wako na talanta zao. Msihisi ya kwamba mmetukalia. Respect wasanii wa Kenya. Heshimuni wasanii wa Kenya. Ali Muhwana ni msanii wa Kenya, tutasimama na yeye, atazidi kufanya crusade zake, na tunaambia wale mapasta na mabishop wenye wanatafuta wasanii kutoka nje, tunawaomba nyinyi mababa zetu za kiroho, jengeni Guardian Angel, jengeni Sarakei, jengeni Ali Muhwana, jengeni wasanii ambao wanaweza kujengeka Florence and Day, jengeni wasanii wa Kenya.
Jinge ni wasani wa Kenya. Wacha wafanye crusade. Tunawapenda. Rinto na kupale kwa nyumba stress na mua. Muitenga afanye show. Mwona mnafanya wasani wa Kenya wanaumia. And we also telling the promoters, jengeni wasani wa Kenya. Tuko na talent, lakini nyinyi ndo mnaua wasani wa Kenya. Iwaje watu watano wanatuma 200,000. Sisemi ni ukweli. Sisemi ni ukweli. Lakini kama sio ukweli, kama hata kama ni allegation, why is it that? Nini so special about them? Sarake anaimba kila siku hapa na tubariki roho. Upendo wa Mungu, tunalala chini hata kama ni kwa batu dalia. Halafu wewe unaenda kusupport msanii wa nje, itakoma. Okay. Swali lingine. Unapata kuwa umesema tu support wasanii wa Kenya. Na inasemekana kuwa wasanii wa Kenya inasemekana wamejawa na kiburi. Ukipata wasanii wa gospel kuna wale wa gospel wamejawa na kiburi. Ukienda kuambia niko na 50k kuja uperform, anasema mimi nataka milioni 10. Utatoa wapi milioni 10 Cassypool? Hizo ni uongo ambazo wewe Martin umepewa huko nje, ukuje wewe hujai kuwa promoter au hujai kuwa mtu mwingine. Kitu unajua ni kuvaa long ya white na kofia ya white. I will tell you for free. Na nitakurudia, nitakuambia hizo porojo na uongo haziko. Mimi nimewahi kuwa na msanii wa Kenya ambaye analia apewa hata 10,000 aende perform. Na bado kuna mtu anatoka hapa anaenda kuchukua ndege achukue msanii kutoka nje. Lazima tukue na tarakimu. Hakuna msanii ambaye amekataa kwenda kuperform at 50,000 amekataa. Na they are worth kuperform hata kulipo 100,000. Kwa sababu akiperform na 100,000, pesa zinabaki hapa, zinatumika hapa, ataenda kufanya. Iwaje nyinyi mchukue pesa mingi muende mlipe msanii wa nje atoke nje? Mpeni wasanii wa Kenya tu. Lini? Corporate tuulize, corporate lini walilipa msanii wa Kenya 10 million? Waulize. Lakini ule mdomo Kongo kutoka Kongo anapigwa 10 million na private jet. Yeye anakuja tu kazi yake kuja hapa kukaa kwa gari, anakaa ndani ya gari, ya condition inampiga kitoko hataki hata kusalimia. Wasanii wa Kenya. Juzi muona madhara yenye yamefanyika airport. Wasanii wetu wanadhalilishwa and yet we are international. Atukubali hiyo. Shiko sikubali. Martin Valong ya White ulize swali lingine. Stories are 254. And you are watching Stories are 254. Check the wiki.